hiyo shida ionekane ni kubwa, kuwafanya wazazi waache kwenda kanisani, waanze kuamini waganga. Unajua shida itakufanya mambo mawili makubwa. Kama haitakufanya ukamjua Mungu kwa viwango vya juu, itakufanya uwajue waganga wote hapa Mgusu. Nitarudia tena. Kuna wengine wanabiora tu ameongea. Sikiliza, shida itakufanya mambo mangapi? Kama haitakufanya umjue Mungu kwa viwango vikubwa, itakufanya uwajue waganga wote wa Mgusu, hata wanaokaa chini ya mtani. Haleluya. Ukiona mtu anaimba hosana hosana, muulize, atakwambia ndugu yangu, shida niliyokuwa nayo Mungu akaniokoa. Ni mimi tu ninajua, acha nimshangilie Mungu. Ukimkuta yule naye anakadawa, ukamuuliza, vipi mama, mbona niona kila ukifungua pochi ni kujinyunyuki, unajinyuzia tu kadozi. Haka sijui nikamvuto, haka nikabahati, haka nikakuona nikafuata. Nini tena? Anakuambia wewe, yule mganga huwa akosiaji. Kwa hiyo kila mtu anashuhuda kwa upande wake. Haleluya. Kwa nini roho ya Farao inakufuatilia? Namba moja ni kwa sababu neema, wema na fadhili za Mungu zimekuzunguka kwa sababu ya wokovu wako. Nikisema nini maana ya neema? Neema ni kupewa tusio ya stahili. Haukustahili wewe kuwa na pikipiki, Mungu amekubariki. Wewe ni nani? Babu yako hajawahi kuwa na baiskeli. Tangia familia yenu ianze, hakunaka mwenye bodaboda. Wewe umeitoa wapi? Ndani ya wokovu Mungu anakubariki.